Naitwa Prof. Edda Tandi Lwoga, ni mkuu wa chuo cha elimu ya biashara ambapo tuko Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na Mbeya. Na katika msimu wa Sikuku niko hapa kuwatakia heri ya Sikuku ya Christmas pamoja na heri za kufunga mwaka wa Tanzania wote, lakini pamoja na wanachuo, wanafunzi, watumishi wetu pamoja na wadau wote ambao tunashirikiana nao na chuo cha elimu ya biashara. Nawatakia heri za kufunga mwaka na tuonane mwakani, lakini pia mwakani sibi tumemenya kivingine. Sasa tunaenda kwenye msimu wa kuapply March intake, hivyo nawakaribisha Watanzania wote ambao wanapenda kujiendeleza katika eneo la diploma lakini pia masters. Tunatoa masters karibia 10 katika eneo la teknolojia ni tehama, lakini pia katika eneo la business administration kwenye mambo ya human resource management, mambo ya masoko, lakini pia mambo ya uongozi wa biashara pamoja na banking and finance. Tunawakaribisha sana, lakini pia tumekuja kivingine mwaka huu kwa sababu master zetu tunaenda pia kuzitoa physical, yani unakuja hapa chuo kwetu unasoma, lakini pia tunazitoa online, yani kupitia njia ya mtandao. Kwa maana nyingine pia kwenye hizi master zetu hauhitaji kuwepo hapa, ila unaweza kusomea popote pale ulipo na ukapata elimu yako ile ambayo unahitaji. Tunawakaribisha sana na heri ya Christmas pamoja na mwaka.